Afrika toka enzi ya ukoloni umeiacha, inateseka na majitu. Kila siku watu leo wanakuomba, wanakesha, wanasali, wanakulilia, wanataka uwasaidie. Mungu nawaacha tu, afu mnaambiwa Mungu, Mungu, Mungu. Mfano mzuri ni Magufuli, kila siku wanasema Mungu, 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 Mungu. Lakini Mungu kama kweli yupo, angemwacha mtu wake afe hivi? Kipindi hiki ambacho dunia inataka ijifunze kupitia kwake, ili kumcha Mungu, watu wajue maana ya Mungu na ukuu wake. Kipindi hiki ambacho watu wameasi, hawataka hata kusikia habari ya Mungu, watu wanafanyana vitu vya kichafu, wanauana, mambo ya kisenge. Anatokea mtu ambaye anapigana, anasema jamani, Mungu yupo, pamaneni, mwaminieni Mungu. Analia kuhusu Mungu, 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 Mungu. Anafanya kila kitu kuonyesha kama Mungu ndio kila kitu na mtu wa mwisho kabisa. Lakini angalieni Mungu alivyo. Anaacha mtu hivyo, anaondoka katikati ya vita na shetani. Sasa manake Mungu yupo, si ni muongo tu? Na kama mnalalamika lalamika, tunaomba vitu visivyokuwepo, tujifunze kupitia mzee Betosha. Binafsi mimi nitaabudu mgomba wangu, mti wangu nitaabudu tabani. Hiyo sauti ni ya Afante Sele akiwa anatamka maneno mabaya kwa Mwenyezi Mungu. Kama ulivyomsikia, na chanzo ni kwamba Afante Sele yeye binafsi amechukizwa sana na Mwenyezi Mungu kuruhusu kifo cha aliyekuwa mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tena katikati ya vita, kwamba katika janga hili la COVID-19, ugonjwa huu wa mapafu, basi mheshimiwa rais yeye alikuwa amesimama kidete daima, alikuwa akimtumainia sana Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye wa kuponya taifa hili la Tanzania. Na kwa mbinu zake zote alizozifanya yeye, kuna kipindi alisubutu kufunga maeneo yote ya mikusanyiko, sherehe alifunga, akafunga shule, akafunga huduma nyingi sana ambazo zinaruhusu watu kukusanyika. Lakini ye rais huyo yeye binafsi alitangaza kwamba nyumba za ibada hakuna kufunga, ili watu wakae humo wakimwabudu Mwenyezi Mungu, wakimuomba kwamba yeye ndo atatoa majibu kulingana na ugonjwa huu wa COVID-19. Sasa kwake Afande Sele, yeye binafsi kashangazwa sana na huyu Mungu kuruhusu mtu wa imani kwake kuondoka wakati vita bado inaendelea. Kufanya hivi ni kuwafanya maadui waone kwamba washinda, kwa tafsiri ya mwanamuziki huyo Afande Sele. Sasa kwa jaziba aliongea maneno kama hayo ya matusi kwa Mwenyezi Mungu, naweza nikasema hivyo kulingana na ukali wa maneno hayo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kuna watu walio react kwa kumjibu kwa ujumbe huyo Afande Sele, na wengine wakiamua kumuombea mabaya kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu ampe pigo Afande Sele. Na kuna watu waliomuonya Afande Sele, kabla sija kusogezea klipu yake ya msamaha, kwanza ni kusomee jumbe za watu ambao walomuonya Afande Sele. Huu ni ujumbe wake Haji Sande Manara, msemaji wa mabingwa wa Simba Sports Club. Yeye aliandika katika Instagram account yake kwamba Mungu wetu anatukanwa, Watanzania mpo kimya. Mungu wa kweli anadhalilishwa kwa matusi makubwa makubwa, kisa rais kafariki, watu wamenyamaza. Mungu huyu ambaye 99% ya Watanzania wanamuamini na kumuabudu, anatajwa katika hali ya kufedheheshwa kwa kashfa za nguoni, na sie tumenyamaza. Polisi wapo wapi? Viongozi wa Uislamu na Wakristo mpo wapi japo kukemea jambo hili? Tuseme sie tuliopo katika mipira? Mungu tunayemchokoza sasa hana masihara, ndugu zangu. Kwake anaweza kufanya makubwa kuliko tunavyofikiria. Ahadi yake kwetu ni kuishi na kufa. So hakuna baya lolote alilotukosea kwa msiba huu unaotuuma mno. Tusikubali kuona Mungu wetu anatukanwa na kudhalilishwa kwa kisingizio chochote kile. Kosa la aina hii likiachwa, ujue tuna ombwe kubwa la imani wa Tanzania, na tunaona kuna watu wana haki ya kumtusi muumba wetu, au labda kwa kuwa ni msanii wa Bongo Flava. Ijumaa Karimu, Haji Manara.
Bwana, hicho ndio kitu ambacho alikiandika hadi Sunday Manara, na mwigizaji Batuli yeye pia alikaa upande wa Afante Sele na kuwaonya watu wanaomwombea mabaya wasifanye hivyo, ila wakae naye waongee naye kwamba anahitaji msaada wa kiroho zaidi. Yeye Batuli aliandika hivi: je, mimi na wewe ni wakamilifu? Kama ni wakamilifu, sisi basi tunapaswa kuhukumu wengine. Kila mmoja wetu ana makosa yake. Viongozi wetu wa dini, tunawategemea sana nyie katika kutujenga na kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, na sio kuwa sehemu ya majaji kumlaani Afande Sele na kumwombea akutane na hasira za Mwenyezi Mungu. Je, ni kumsahihisha mtume wetu Muhammad? Angetumia hasira na hisia zake, je, tungeukuta Uislamu? Afande Sele anahitaji msaada wa kiroho. Amekosea sana, lakini kifo ndio kitamsahihisha. Amuzrem 100%. Lakini suala la Afande Sele linahitaji jicho la tatu. Sio hali ya kawaida kabisa. Afande Sele anahitaji msaada wa kiroho na kisaikolojia. Walikuwepo makafiri zama za Mtume Muhammad. Matendo yao ukiyasoma hutaamini kama wengine walikuja kuwa wema na kurudi kwa Mola wao. Ni rahisi kuona makosa ya wenzetu, ila ni ngumu sana kuona toba zao. Tumalizeni msiba wa kitaifa kwanza, kisha ya Afande Sele yatafuata. Akaweka emoji ya kubana mikono, alafu akahashtagi maoni yangu, kwa maana hicho alichokiandika ni maoni ya yeye huyo actress Batuli. Na Jamila Sultana akaja kucomment hapo chini kwamba uko sahihi dada yangu, yeye aliafiki swala hilo aloliandika Batuli, kwamba kwa mtazamo wake Afande Sele anahitaji msaada wa kiroho zaidi, na sio kumwataki na kumwombea mabaya, kumshtaki kwa Mwenyezi Mungu kwamba amuadhibu Afande Sele. Lakini pia kuna mwanadada anaitwa Dana Kimari, naye pia aliandika ujumbe kuhusiana na hilo. Yeye alitumia maandiko ya Biblia katika sura ya Mathayo 4 mstari wa 7, na mstari huo unasema hivi. Kwanza kabisa hapo juu yeye aliandika mstari huo kwa lugha ya Kiingereza, lakini chini akautafsiri kwa lugha ya Kiswahili akisema, Yesu akamwambia tena, usimjaribu Bwana Mungu wako. Narudia tena mstari huo ambao unatoka katika Mathayo 4 mstari wa 7 unasema, Yesu akamwambia tena, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akaendelea hapo chini akasema, matatizo katika mabano akasema, changamoto zisikufanye ukufuru. Kama hauamini ni bora ukae kimya, usiharibu imani za watu wengine, hasa vijana wadogo wadogo wanaoamini kupitia wewe. Mungu wajua. Anyways, unaweza ukawa na pointi, a very good point, na si vibaya mtoto kulalamika kwa baba yake. Hiyo inajulikana. Tatizo linakuja unapoanza kutukana, kukashifu na kubeza. Unamtukana aliyekuumba? Walahi, shibe inatusumbua. Ungekuwa na njaa, usingeongea haya. Akaweka emoji ya kulia hapo, alafu akaendelea kusema, dunia ina mengi sana. Kaweka emoji ya mtu anashika kichwa hivi. Akaendelea kusema, Mungu akusaidie my brother. Mimi ni shabiki yako mkubwa na nitaendelea kuwa shabiki yako. Namuomba Mungu akupe mguso wa aina yake, mpaka ujue si mwingine bali ni yeye. Ajidhihirishe kwenye maisha yako na akubadilishe kompitri. Utakuwa mhubiri mzuri sana wa kutangaza jina lake, na utatumia hizo audio au videos kama ushuhuda. Akaweka emoji za kubana mikono hapo kama tatu hivi. Akawa amemaliza huyo mwanadada Dana Kimari, yeye alikuwa amemaliza kwa kumwambia kitu kama hicho hapo, na kumaliza kwa kumtakia Afande Sele mema, kwamba atakuwa mhubiri mzuri sana
wa kutangaza jina la muumba wake. Naweza sema ujumbe wao ulisaidia, na sio wao tu nilokusogezea hapa, ila kuna wengi walomfuata inbox na kumwelimisha, kisha yeye mwenyewe akaja na clip video hii hapa, akiomba msamaha na kueleza kwa nini alifikia kufanya vile. Najua dunia na miungu wengi na waheshimu wote, lakini kifo cha huyu mzee nilihisi kama nimeumbuka. Mimi na huyo Mungu pia tumeumbuka, kwa sababu wakati fani mzee anasema tusitumie siku tatu kumomba Mungu. Tunasoma, mimi nafuatilia vitu vingi vya taarifa za nje, na najua nafuatilia sana. Naona wazungu wanamtukana yeye na Mungu wake. Wanasema huyu Magufuli ni nani, wanamtukana. Na wanamtukana huyo Mungu, tutaona huyo watamsaidiaje huyo Mungu. Kwa hiyo nilipaniki nikasema Mungu ametuacha. Lakini ndugu zangu, maadui zangu wanataka watumie hili kuharibu mpaka mambo yangu mengine. Wale marafiki zangu walinifuata inbox wakani please, of course wakanipa relief, hawakunipanikisha, hawakunifokea, wakaniambia Sele tulia. Nawashukuru sana. Sababu yoyote ambaye anajua mimi kwa ukaribu anaweza kujua ni how much nimeumia na kifo cha huyu mzee. Inawezekana wewe hujaumia, labda japo ulikuwa unampigania Magufuli humu, hata mtu kama Yona anampigania mdo jioni Magufuli, miashaka na muamini ni sahihi mno, lakini dunia haimjui Yona. Ila mimi nafahamika Tanzania nzima. Kwa kabla hata mzee taarifa zijatangazwa, mimi nilianza kudhihakiwa. Mimi na Mungu tunadhihakiwa. Tudambe huyo Mungu wenu, huyo Magufuli wako na Mungu wenu kiko wapi? Na madawa yenu si madawa kiasili kiko wapi? Yaani nyinyi ni wapumbavu wakubwa, huyo Magufuli wenu ana mjinga kafa kwa ujinga, eti mfunge Mungu wenu yuko wapi? Huyo Mungu hayupo nyinyi. Yaani nimetukanwa mno. Kwa hiyo mimi binafsi nikapaniki. Nikaongea mimi kupaniki, sio akili yangu. Nisameheni sana, tumche Mungu kwa imani zetu zote. Nisameheni sana, tuzidi kumwomba Mungu na kumshukuru kwa yote. Nisameheni sana.